anasema utalaniwa mjini, utalaniwa shambani, litalaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandio, utalaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wako na kondoo wako, utalaniwa uingiapo, utalaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote unayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea upesi kwa ule uovu wa matendo yako uliyoniacha kwayo. Bwana atakuambatanisha tauni na mpaka atakapokwisha kuondoka katika nchi uingiayo kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa korona na kwa matatizo mengine mengi ambayo najua wewe hajaandikwa hivyo, korona imeongeza mimi, lakini laana zinakuja kushuka kutii. Utakapoitii sauti ya Bwana Mungu wako kuna baraka. Watoto, utakapotii wazazi wako kuna baraka. Kuna namna ambayo ya baraka ambayo zimejificha katika maisha kwa sababu ya utii. Unapoamua kuchukua hatua ya utii, kuna neema ambayo inatembea katika utii. Bwana Yesu alisema, enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Atakayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Lakini tumesoma katika Mathayo sura ya 24 nasema kwamba enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza, mkiwafundisha kuyatii yote niliyoagiza, nami nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa utukufu wa Baba. Yesu ametuagiza tukahubiri injili. Ukishindwa kuhubiri injili, maana yake unashindwa kuwa na utii. Utii ni kukubaliana na amri, utii ni kukubaliana na maelekezo, utii ni kufanya kadri ya vile unavyoelekezwa. Unapokosa utii katika mwili wa Kristo, ni matatizo makubwa. Na ndio maana kuna wengi wameenda kuhangaika wakati walikuwa kwa falme, kuna wengi wameenda kuhangaika wakati walikuwa kwa miliki, kuna wengi wameenda kuhangaika wakati walikuwa katika level nyingine katika maisha yao, lakini walichokosa ni kitu kimoja ambacho shetani sasa nao nacho ni utii. Unaposhindwa kumtii Mungu, unamtii shetani. Unaposhindwa kusikia sauti ya Mungu, unasikia sauti ya shetani. Unaposhindwa kuamua kunyenyekeza mbele za Bwana na kuamua kutii, maana kwamba kuna mtu mwingine ambaye anaenda naye. Yesu anasema ombeni bila kukoma. Wewe uombe, alafu unategemea ni mwanafunzi wa Yesu. Yesu anasema siku hiyo atasema sikujui wewe ni nani. Yesu anasema msikate tamaa. Unakuwa kwanza kuongoza mwingine mbele za kukata tamaa. Wewe unamwamini ni nani? Biblia inasema sitakupungukiwa wala sitakuacha kabisa. Ni maelekezo. Wewe kila siku unalalamika umepungukiwa. Biblia inasema nitabariki kazi za mikono yako, ufanye kazi. Biblia inasema kwamba tafuteni mtapata. Bisheni mtafunguliwa. Ombeni mtapewa. Uombe, utafuti, ubishi. Alafu bado unajiita wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Ndugu yangu, ni wakati wa kujiuliza kama kweli tumesimama na Yesu au tumesimama na Yesu. Ni wakati wa kujitafakari sana na kuamua kuatii. Anasema mkitii mtakula mema ya nchi. Katika kutii kuna mema ambayo yanatokea, na usimruhusu shetani kwa namna yote aweze kutufanya chochote katika maisha yako. Naomba tuangalie kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 ule mstari wa kwanza. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote kwa duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kupata kusikia kwa sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa nyama wako na mifugo na maongeo ya kondoo wako na ng'ombe wako na wadogo. Utabarikiwa kapu lako, chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wanukapo kwa kupigwa mbele zako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele zako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gala zako, mambo yote utakatia mkono wako
naye atakubarikia katika nchi ambayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka utaifa takatifu kwake kama alivyokuwa pia. Atakutakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.